ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. سبحان من سجد له المصلون، سبحان من بكت من خشيته العيون، سبحان قاضي الحاجات، سبحان رافع السماوات، سبحان الذي إذا أراد شيئا قال له كن فيكون. اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، نكوسيني ndugu zangu nayusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Tunamshukuru Allah na kumsifu Allah aliye mkamilifu wa sifa, ambaye ndiye pekee anayestahili kuabudiwa. Allah kwa ukarimu wake ametuneemesha neema nyingi zisizohesabika. Kila ukijiangalia unakuta kuna neema na ulikuwa huna namna ya kuzipata bila ya kupitia kwake, hazihesabiki. Anastahili kuabudiwa peke yake, na ameepukana na sifa potofu ambazo waharibifu huwa wanambandika. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake kwetu sisi anatupa misimu mbalimbali ya kheri. Kwa misimu hii, ili tupate thawabu nyingi, ili atuepushe na madhambi, ili atupandishe daraja. Ndugu zangu, tusiwe wabaya kwenye kuipokea misimu hii. Kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anavyotupenda akajalia kati ya swala mpaka swala na Ijumaa mpaka Ijumaa
Na Ramadhani mpaka Ramadhani, kila kimoja hapa, kimoja mpaka kingine huwa ni chenye kufuta madhambi ya mja, pindi madhambi makubwa ya kiepukwa. Tusiwe wabaya kama Wayahudi, tukatumia vipindi au majina kiujanja ujanja kumchezea Allah. Wayahudi walipokatazwa mafuta kwenye nyama, yakatajwa kwa shuhum. Shuhum ni kipande cha mafuta ambacho kinaganda juu ya nyama na chenyewe bado kinatafunika, ni mafuta ya nyama lakini ambayo hayajayeyuka. Walipokatazwa shuhum, wakayayeyusha yakabadilika jina, yakawa zaiti, wakayatumia kwa kubadilisha jina tu. Na sisi tusiwe kama wao. Tulipoambiwa swala mpaka swala inafuta madhambi, na Ijumaa mpaka Ijumaa, kila Ijumaa moja inafuta madhambi pale katikati, na Ramadhani mpaka Ramadhani inafuta madhambi ya mwaka mzima, miongoni mwetu wakacheza mchezo, wakaona ya nini uswali swala zote, anajiandaa kuswali Ijumaa tu kwa sababu anafuta dhambi za wiki. Na mwingine akaona ya nini Ijumaa kuhangaika, yeye anangoja Ramadhani tu, ikifika Ramadhani ndio anaingia kwenye ibada ili afute dhambi za mwaka mzima. Tusiwe namna hiyo. Tunapopewa ofa na Allah, tuitumie vizuri kwa faida yetu, tusiitumie kijanja janja. Allah hatuwezi kumzunguka. Ndugu zangu, tunawajibika sana tumche Allah na tumwabudu vizuri na tuonyeshe shukrani zetu kwa neema ambazo ametupa. Na miongoni mwa neema ni msimu ambao uko mbele yetu si siku nyingi zilizobaki. Ramadhani hii hapa inagonga hodi. Imekwisha piga hodi. Msimu huu ni msimu wa kheri nyingi. Ni msimu ambao tunapata fursa ya kuzichangamsha hisia zetu na akili zetu katika kufanya kheri. Tunakimbilia mambo mema, na kweli tukimbilie mambo mema. Ni msimu mkubwa mno, na hakuna mwenye dhamana kama akiipata Ramadhani ya mwaka huu atapata nyingine, kwani hatuna dhamana hata ya kuwa kesho tutafika. Sasa ukibahatika umeipata Ramadhani moja, we fikiria ndo ya mwisho tu. Usijiwekee matumaini sana ya kuwa hiyo Ramadhani nyingine. Nani aliyekwambia habari hizo? Fursa ukiipata itumie vizuri, kwani huna uhakika wa fursa nyingine kama hiyo kuja. Ramadhani ikishakuja, tunapata fursa ya kujichangamsha kufanya kheri na kujiepusha na madhambi. Ni mwezi wa Qur'ani, kama vile mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ule ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala aliishusha Qur'ani yote kutoka katika lauhi almahfuz, akaileta mpaka Baitul Izza kwenye uwingu wa dunia katika mwezi wa Ramadhani. Yote ikawa imeshuka pale lauhi almahfuz mpaka kwenye uwingu wa dunia, kwenye pahali maalum, kwa heshima maalum. Ilipofikishwa kwenye Baitul Izza, akawa sasa Jibril anaagizwa kuchukua kipande kinachohitajika kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuongoza katika maisha yeye na umma wake. Ikashuka hivyo kwa kipindi cha miaka 23. Kwa hiyo Qur'ani kushushwa kwa mtindo ule, imeshushwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi wa Qur'ani. Na ndani ya mwezi wa Ramadhani ikawa Jibril alayhi salamu anamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku wa Ramadhani, humshukia, fayudarisuhu al-Qur'an, ikawa Jibrili humsomesha tena Mtume Qur'ani ile iliyoshuka kidogo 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 kidogo. Ikifika Ramadhani, Jibrili anakuja anamsomesha tena ile iliyokwisha shuka. Sasa ni mwezi wa kuhuisha Qur'an. Nataka nitoe nasaha kwangu na kwenu.
ikiwa ni mwezi wa Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu kilichoshushwa kwa ajili ya muongozo, hudal lilmuttaqin, ni yenye kumuongoza yule ambaye, kuwaongoza wale ambao wanataka kujikinga na adhabu ya Allah, wale wacha Mungu wanaotaka kujikinga na matatizo ya dunia na akhera. Hii Qur'ani ndicho kile kitabu ambacho hapana shaka ni muongozo kwao. Na Qur'ani hii ikawa liyunzira man kana hayyan, ili muonye yule aliye hai. Sasa nasaha zangu kwenu na kwangu, ikiwa mwezi unaokuja ni mwezi wa Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu cha muongozo, na Qur'ani imuonye aliye hai, tukiwa sisi bado tuko hai, itakuwa ni makosa makubwa sana kama bado kuna muumini nyumbani kwake hakuna msahafu angalau wa tafsiri ya lugha ile anayoielewa. Itakuwa ni makosa makubwa. Hebu tuweke azma, kama nyumbani kwako hakuna msahafu wa tafsiri, fanya azma ya haraka sana kaununue. Hatushindwi kununua. Kama vile tunavyoweza kununua mahitaji yetu mengine, hebu liwe ni hitajio namba moja, Allah anataka kukuongoza na muongozo uko kwenye Qur'ani. Iwe nyumbani kwako hata ule msahafu wa tafsiri hakuna, umetosheka usome tu hivi hivi. Hapana, ni makosa. Makosa gani? Makosa kwetu wenyewe na makosa kwa kizazi chetu, tutakuwa hatukukizoesha kufanya reference pale, kufanya marejeo. Unajua unaloliandaa ndilo analofanya familia yako. Ukipeleka CD za kutizamwa, ukitoka wao wanatizama. Na ukipeleka msahafu wa tafsiri wakakuona na wewe una tabia ya kuangalia, nao wataangalia. Sasa kama hatukuandalia mazingira hayo, tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu, tumewadhulumu na wao. Nasaha zangu, kama nyumbani kwa muumini hakuna msahafu wa tafsiri, hebu fanya juu chini utafute, ili pale ukiihuisha Qur'ani mwezi wa Ramadhani, ukisoma huku umepata thawabu nyingi, lakini angalau upitie mara moja, hivi Allah kwenye aya hii anasema nini? Unapitia kidogo. Tukifanya hivi tutakuwa tumehuisha Qur'an. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya wema mwingi. Tujipe mazoezi ya kutoa sadaka na kuwa wema. Tuziandae nafsi zetu kuupokea vizuri. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaielekea pepo katika mwezi wa Ramadhani kila siku na kuiambia, wanakaribia waja wangu walio wema kujiepusha na mizigo huko duniani na matatizo na makero, ili waje waingie kwako. Allah alikuwa akitaka jambo ni kiasi cha kuliambia tu kuwa na likawa, kun fayakun. Lakini akawa anaandaa kila siku. Hii ni kuhamasisha kwamba hili jambo ni kubwa, huu mwezi ni mtukufu. Ndugu zangu, tuwe wazuri, tusiwe watu wa ovyo ovyo. Mwezi wa Ramadhani ni ule mwezi ambao mashetani hufungwa, mwezi ambao milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto ikafungwa na mashetani wakati wa minyororo. Ndugu zangu, hii dunia ni shamba kwa ajili ya kufanya juhudi za kuiendea akhera, na ni uwanja wa mashindano. Watakaofaulu miongoni mwetu ni wale waliopata taufik ya kufanya mambo mema ambayo Allah anayaridhia. Hii dunia ni mapito, na akhera ndio sehemu ya utulivu. Mwenye akili miongoni mwetu ni yule ambaye atafanya juhudi kwenye mapito haya, abebe hazina ya kumfaa kwenye sehemu ambayo ina utulivu. Ukienda kule halafu hukubeba hazina, itakuwa ni hasara kubwa. Mwenye akili miongoni mwetu ni yule atakayehesabu nafsi yake leo
ili arahisishe hisabu yake siku ya kukutana na Bwana wake. Tuzihesabu hesabu nafsi zetu mapema, ili tukikutana na Bwana wetu tumepunguza hesabu, usiwe mzigo kwetu. Tukijihesabu leo, siku tukifika kaburini tutafika tuna utulivu kidogo. Na kaburi ni mwanzo wa safari isiyokuwa na mwisho. Kaburi ni mwanzo wa safari nyingine isiyokuwa na mwisho. Sasa kama umekwenda kuianza safari ambayo haina mwisho, halafu hukuchukua zana kwenye safari hiyo, itakuwaje? Au umechukua zana zisizofaa. Hii tuko kwenye safari, sisi tunakwenda mpaka tunaingia kaburini. Ukiingizwa kaburini pale, umeianza safari isiyokuwa na mwisho. Manake yale mauti yale yanaanzisha safari nyingine isiyokuwa na mwisho. Sasa ukishaingizwa kaburini, ile roho itarudishwa tena kupitia mahusiano ya barzakh. Sasa ikisharudishwa, safari imeanza nyingine. Kama ni kero linaanza pale, kama ni burudani inaanza pale, kwenye safari isiyokuwa na mwisho. Kama umechukua zana zisizofaa pale na safari imeshaanza haina mwisho, itakuwaje ndugu zangu? Kwa hiyo tujiandae vizuri, ili tukienda kwenye safari ile isiyokuwa na mwisho, tuwe tumebeba zana zinazofaa, vitu vyenye kufaa. Tusigurike, tusibabaike kwa afya, tukaona tuko vizuri kwa kuachiwa kidogo. Unapofanya dhambi au nikafanya dhambi tukaachiwa kidogo, ukaona mbona nimepona, tumemwasi Mungu, mbona bado nimepona. Tusigurike na hilo, masiku yakaendelea kupita mpaka tukajiona wajanja kwenye hilo. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya vibaya sana. Tusigurike na afya wakati tumemkosea Allah, halafu tukaacha mafundisho ya Mtume yanayotuhimiza toba haraka, au mafundisho ya Mtume ya ibada zozote. Tusigurike na hilo, turudi kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haraka sana, kwani tukifika huko ni hatari. Siku Allah subhanahu wa ta'ala akija akizungumza na Jahannam, kama alivyorekodi kwenye Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anaiambia Jahannam, halim talati, je umejaa? Nimeshaingiza madhalimu wengi, umeshajaa? Moto nao namjibu, hal min mazid, je wako wengine? Kuna nyongeza, lete ya Rabbi. Hii itakuwa ni hatari na itakuwa hakuna kwa kukimbilia. Ndugu zangu, mtu atakayesalimika katika maisha haya na baadaye ni yule ambaye amewasalimisha watu, amewasalimisha viumbe wa Mwenyezi Mungu, basi naye atapata salama. Mtu ambaye anakuwa mnyenyekevu kwa ndugu zake, mtulivu, mwenye kuwasikiliza, basi mtu huyu bendera yake itapanda juu. Usije ukapata tabu ukasema, ah, mi kila siku nasikiliza watu, mi mbona kila siku mi nitakuwa ndio mnyonge. Hapana. Ukiwa hivyo, Allah ndo anapandisha ile bendera yako. Lakini ukijipandisha mwenyewe, Allah anashusha bendera yako. Wewe ukiona utaki kumsikia mtu, utaki kumsalimia mtu mpaka anze yeye, kila kitu wewe uko juu. Ukijifanya hivyo, bendera yako inashushwa na Allah. Lakini ukikubali kuwa wewe ni wa kawaida katika wenzako, basi Allah ndio atapandisha bendera yako. Kwa hiyo ili tuzipandishe bendera zetu, tuwe wazuri mbele ya umma, wewe kuwa mnyenyekevu kwa ndugu zako. Mtu mwenye kujiepusha sana na aibu, basi macho yote ya viumbe humpa heshima. Kule kujikimbiza kwako na aibu aibu ndipo unapoheshimika. Mtu mwenye kukidhi haja za ndugu zake, akawa na juhudi sana, ndugu zangu wanahitajia nini, akakidhi haja zao, basi mtu huyu Allah humkidhia haja zake. Ajabu kabisa. Hata anayekidhi haja za ndugu zake akiwa bado yeye si muumini,
Allah ni mkarimu, Allah ni mkarimu kwa viumbe vyake. Wakati mwingine unaweza ukashangaa huyu jamaa si muumini, mbona mambo yake super, kumbe ana tabia ya kukidhi shida za ndugu zake, na Allah anataka wale ndugu zake bado wakidhiwe, basi Allah humfanyia mambo yake super aendelee kuwakidhia. Huyu ndio Allah. Ukitaka Allah aangalie sana mambo yako, angalia sana mambo ya ndugu zako, wafanyie wema ndugu zako, kuwa nao karibu, wakidhie matatizo yako, matatizo yao, wasikilize shida zao. Ukiwa hivyo na wewe Allah anakidhi shida zako. Mtu ambaye ananusuru aliyedhulumiwa, akamsaidia mwenye kudhulumiwa kwa nguvu zake zote, basi mtu huyu naye humpandisha daraja yake, naye atakuja kumnusuru siku ya kiyama. Na mwenye kuwazuilia watu kero, unajitahidi wenzako wasipate kero, wasisumbuke, wasipate shida, basi kwa kufanya hivi watu wa mbali na wakaribu Allah huwafanya nao wakusikilize vizuri. Mwenye kujifanya anaelekea kwenye ukweli, yani kila siku akajituma kwenye ukweli, ukweli ndio shughuli zake, mioyo ya waja itamuelekea, itamuamini. Na mwenye kumpa sadaka, kutoa sadaka kwa muhitaji akamkomboa na familia yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala huporomosha dhambi zake kama vile miti inavyoporomosha majani makavu. Na mwenye kutekeleza wajibu wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala humwepushia mbali madhalimu. Ndugu zangu, hizi ni adabu na mafundisho ya Uislamu ambazo Uislamu unatuitia kwenye adabu hizi na kwenye mafundisho haya, ili tujipambe na sifa hizi. Sasa swali linakuja, mbona mara nyingi tukiitwa kwenye mafundisho haya huwa tunakimbia kimbia? Mambo mazuri kabisa, ukifanya hivi kwa ndugu zako utafanyiwa hivi na Allah. Mbona mara nyingi tukiitwa kwenye adabu hizi, kwenye mafundisho haya, mioyo migumu tunakimbia kimbia? Hivi kukimbia kwetu, tuulizane swali, ni nani miongoni mwetu, ni nani miongoni mwetu mwenye dhamana ya kwamba kipato chake kitadumu, chochote kile ulicho nacho? Nani ana dhamana, ana guarantee ya uhakika kwamba nilicho nacho kitadumu? Kama hatuna dhamana hiyo, kwa nini basi tuwe wachoyo kwa wenzetu? Kwa nini? Kwa nini ukiitiwa yale mambo ya kulainisha moyo uwe mchoyo, kumbe huna dhamana na ulicho nacho? Nani mwenye dhamana ya afya yake kudumu? Tembelea hospitali uangalie watu miguu juu, ukawaangalie wengine hawavuti pumzi vizuri na wana siku kadhaa pale, ukawaangalie kila mmoja kwa namna yake, halafu jiulize, hii afya nilionayo nina dhamana ya kudumu? Kama huna, kwa nini uwe mkakamavu kwa mnyonge? Ukimwona mnyonge hivi, mtu mwenye afya mbaya kidogo, we mbona moyo wako mgumu kwake? Hebu lainisha moyo kidogo. Ndugu zangu, tutubu kwa Allah, turejee kwake ili tuyapate mazuri yale tunayoitiwa kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo, kudumisha mioyo yetu kuwa ni migumu ni hasara kwetu siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Yunus kwenye aya 108, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ya ayyuhan nas. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume, uwaite hawa, uwaite, e nyinyi watu, qad ja'akumul haqqu min rabbikum, kwa hakika imekujieni haki kutoka kwa Bwana wenu, famanihtada, basi mwenye kuongoka kwa hiyo haki iliyoelezwa, fa innama yahtadi li nafsi, basi huyu anaongoka kwa faida ya nafsi yake, anaipa faida nafsi yake kwa kuongoka huko, wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha,
na mwenye kupotea baada ya haki kuja, basi ajue anaitia hasara nafsi yake kwa kupotea huko. Wama ana alaikum biwakil, waambie watu hawa, wala mimi sikutumwa juu yenu kuwa ni msimamizi wa kukagua mambo yenu, wewe umefanya hujafanya. Baada ya kufikisha, sitokuwa wakili wenu mimi wa kuangalia kila mmoja amefanya au hakufanya. Wattabi ma yuha ilaik, Allah anamwambia na ufuate vizuri yale yaliyofunuliwa kwako, anaambiwa mtume pamoja na kila mfuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasbir hatta yahkum Allah, na uwe mvumilivu mpaka Allah atakapohukumu jambo hili. Wa huwa khairul hakimin, na yeye Allah ni mbora wa wenye kuhukumu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله نكوسيني ndugu zangu na yusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia akisema, afdalul a'mal an tudkhila ala akhika almu'min surura au taqdiya anhu daina au tut'imahu khubza. Maneno mafupi lakini akayaita afdalul a'mal. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika matendo ambayo ni bora sana, ni katika matendo bora sana mtu kuyafanya. Yapi? Yasikilize. Antudkhila ala akhika almu'mini surura, kuingiza furaha kwa ndugu yako muumini. Katika mambo ya kheri mazuri, sio kumfurahisha kwa porojo, kwa vitu vya uongo uongo. Kwenye mambo sahihi ukamuingizia furaha ndugu yako muumini, ukajua hapa nitamfurahisha kwa namna hii, ukamfurahisha. Ajabu, mafundisho mazuri namna hii, lakini bado hupatikana mtu ana sifa ya imani, haijaondoka imani yake, lakini bado shetani akamtia upulizo, anamwambia leo nenda kamuonyeshe, yani ukamkere. Huyo unayempania kwenda kumkera muumini mwenzio, atanikoma leo. Fanya amali njema unuie kwenda kumfurahisha, wewe hukwenda kumfurahisha, unakwenda kusema atanikoma fulani leo, atanikoma leo, na kwenda kumpa na mpasulia mpaka badilika. Kama ulipania kwenda kumkomoa, tafuta namna ya kumfurahisha. Lakini aliniudhi sana huyu, alinikera, lazima na mimi nimkomoe. Allah anasemaje kwa aliyekufanyia ubaya? Idfa billati hiya ahsan, ondoa ubaya kwa namna ile ambayo ni nzuri, ondoa ubaya kwa wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim, mara tu yule ambaye kati yako na yeye kuna uadui, utakuja kumuona kama rafiki mpenzi wa kukuonea huruma. Idfa billati hiya ahsan, ondoa kwa namna iliyo nzuri ubaya, ondoa ubaya kwa vizuri. Kwa hiyo katika amali njema kuingiza furaha kwa ndugu yako muumini ni katika matendo mazuri sana. Jingine Mtume akasema, au takdhia anhu daina, au kumlipia deni. Ukamwona ametatizika kidogo na uwezo wa kulilipa deni lile, unaweza ukasema nalibeba hili, ukamlipia deni lake. Allahu akbar, umefanya katika amali kubwa sana. Angalia la mwisho limekaa, yani unaliona kama linaelea jepesi jepesi, lakini ni katika amali kubwa. Akasema au tut'imahu khubza, au ukamlisha mkate.
sio lazima ukate kipande umtilie mdomoni. Mkate umezungumzwa katika lugha za watu mbalimbali ukiwa una maana lukmatul aish, ile tonge ya kumfanya mtu aweze kuishi. Mara nyingi watu wanaipigia mfano wa mkate. Mkate manake kumfanya kitu kitakachoweza kumfanya mtu akaishi, ametatizika, basi angalau apate mkate yale. Unaitwa mkate kwa mtindo huu. Sasa ukamuona ndugu yako ametatizika na ile tonge ya kumfanya aishi, ukaweza kumfanyia akaishi. Moja. Mbili, inawezekana ukawa mkate kweli, alitatizika na mkate ukampa mkate. Mbili. Tatu, inawezekana sababu ya kupatia mkate, huu bwana anatatizika na nini? Mbona kila siku namuona mnyonge? Bwana njoo. Nini tatizo la bwana? Sina kibarua, kibarua changu kiliharibika bwana. Ala, ndio tatizo la kupatia mkate ile. Kwa hiyo wewe unataka umlishe mkate, ukamfanyia mpango akapata kazi ya kula mkate. Utakuwa umefanya kazi kubwa kweli, amali kubwa kweli. Manaka utamlisha mkate kila siku huyo. Ametatizika, hana kazi, na wewe una uwezo wa kumfanya akafanya kazi, msaidie apate kazi ili ale mkate. Tukiwa namna hii ndugu zangu, basi tumefanya katika amali kubwa sana. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kufanya hivyo. Na Ramadhani iko karibu, hebu tuandae mioyo kabisa kuipokea Ramadhani kwa kufanya hayo, ili tukifanya na ndani ya Ramadhani, Ramadhani mpaka ikamalizika, Ramadhani inatoka tumekwisha zoea, ni tabia zetu. Allah tujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. اللهم اغفر لآل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وقف الطفل وحده والليالي، ورصاص من حوله وجنود. وقف الطفل والحجارة أكوام، وعيناه عزمة وصمود. لا يرى عن